Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti hai. Niko mbele yako kukuletea neno la Mungu ambalo ni chakula cha uzima. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2:16. Nao linasema, kwa maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, wewe unayeniangalia, unayenitizama wakati huu, nakuletea neno la Mungu ambalo linataka maisha yetu yabadilike, maisha yetu ya kuishi hapa duniani. Watu tumekuwa tukifuata mwili, maisha ya mwili, tamaa za kimwili, tamaa za macho. Vitu tunavyovitizama vinatupelekea kutenda dhambi na kuacha uhusiano wetu na Mungu. Kiburi cha uzima. Mwanadamu, Mungu amekuumba kwa gharama kubwa mno, na amekukomboa pale msalabani kwa gharama kubwa ya kumtoa mwanae wa pekee afe kwa ajili yako. Lakini ukombozi ambao umekombolewa kwa Yesu Kristo, leo mwanadamu huoni thamani pale msalabani. Mwanadamu tumekuwa tukifuata mambo yetu, tukifuata tamaa za mwili, tukifuata tamaa za macho, tukifuata kiburi cha uzima. Tukiona kiburi cha uzima, tunasahau kwamba aliyetuumba ni nani. Tunasahau kusudi la Mungu kutuacha hapa duniani ni nini. Kwa nini amekuacha uko hai mpaka sasa? Kwa hiyo mwanadamu tumekuwa tukitegemea vitu tulivyo navyo. Tumekuwa tukitegemea mali tulionayo. Tumekuwa tukitegemea watu ambao tunawaona wenye tumefanya nao uhusiano. Lakini tukishindwa kujua kwamba ipo siku huyo mtu unayemtegemea atakufa. Ipo siku huyo mtu unayemtegemea atavunja uhusiano wako na yeye. Ipo siku mali ulionayo itaisha. Ipo siku vitu unavyovitegemea vitapotea, lakini utarudi kumtegemea Mungu. Ndiyo Mungu wa pekee, yeye yule jana na leo na milele. Ukimtegemea Mungu utaweka mahusiano yako vizuri na Mungu, wala Mungu hata kuacha uaibike wala uteseke. Mtegemee Mungu kwa akili zako zote na kwa mali zako yote, kwa mali yako yote. Usimtegemee mwanadamu. Lakini wanadamu tukiwa wazima, Mungu ametupa pumzi, tunatembea, tunamsahau Mungu. Tumekuwa tukifanya mambo yetu. Lakini kumbuka maisha hapa duniani mwanadamu. Maisha hapa duniani sisi ni kama mavumbi, na mavumbini tutarudi. Ni kama majani yananyauka na kupotea kabisa. Mwanadamu ni kama upepo. Lakini mwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, utaishi maisha ya milele. Mtegemee Mungu aliyekuumba kwa mfano wake, ili uishi maisha ya milele. Usitegemee vitu, kwa sababu vitu vitaisha, vitu vitapotea. Lakini Mungu yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo mwanadamu ukiwa hapa duniani, acha kabisa tamaa za kimwili. Acha kabisa tamaa za macho, vitu unavyoviona. Maana hivyo vyote unavyoviona havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Na tamaa ya mwili inatokana na dunia. Kwa hiyo ndugu yangu, neno la Mungu linapokuja kwako, linataka ubadilike. Acha maisha yako ya kuitegemea vitu. Acha maisha yako na tamaa za kimwili. Hivyo vitu unakuwa unafanya kusudi la shetani. Lakini kusudi la Mungu ni wewe uishi maisha ya milele. Kusudi la Mungu ni wewe umtegemee na kumtumikia yeye kwa akili zako zote, kwa mali yako yote na kwa moyo wako wote. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayenisikia, wewe unayeniona, badilika. Acha na kuonya kwa jina la Yesu, acha. Kama bado hujaokoka, mkabidhi Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na yeye atakusaidia.
maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Hakuna njia nyingine tuliyopewa ya uzima wa milele isipokuwa Yesu Kristo. Hakuna kweli nyingine tulionayo hapa duniani isipokuwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanadamu umeumbwa kwa ajili ya kumtegemea Mwokozi aliyetuweka hai mpaka wakati huu. Uhai tulionao ni kwa ajili ya Bwana. Pumzi tulionayo ni kwa ajili ya Bwana. Vitu tulivyo navyo ni kwa ajili ya Bwana. Mali tulionayo ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo mwanadamu unajisahau kwamba hiyo mali uliyopata ni kwa ajili ya nguvu zako. Pesa ulionayo ni kwa ajili ya nguvu zako. Watu ulionao ni kwa ajili ya nguvu zako. Unashindwa kutambua nani aliyekupa watu na uhusiano na mali. Unashindwa kumtumikia yeye aliyekuweka hapo duniani, yeye aliyekupa pumzi ya kupumua wakati uliopo hapo. Unashindwa kutambua, lakini unakuwa unajisahau, unakuwa na kiburi cha uzima. Watu wakikwambia habari za ufalme wa mbingu, habari za Yesu Kristo, habari za Mungu, unaona kama ni wapumbavu. Huwezi kuwasikiliza, unawacha wanapotea kama wapumbavu. Lakini ndugu yangu, nakuonya, ipo jehanamu, upo moto wa milele kwa ajili ya wamkatao Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, kwa ajili ambao wanategemea vitu na wanategemea mali zao kwa ajili ya kuacha kumtegemea Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza. Neno la Mungu linapokuja kwako linaomba ubadilike, ili wache kutegemea vitu, wache kufuata tamaa za mwili, wache kufuata tamaa za macho na kiburi cha uzima. Asante sana. Amina.